kama alivyosema kwamba Mheshimiwa Rais nia yake ni nzuri. Kwa hiyo nawashauri kwamba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa maana manufaa ya hizi tozo ni makubwa kama tulivyoona. Maeneo mengi yameboreka, maeneo kwenye elimu, kwenye miundombinu ya barabara, mahospitali, vituo vya afya na kadhalika. Kwa hiyo tozo hii isiwe tu kutufanya tuanze kugongana kwa ajili ya tozo ikiwa inatuletea maendeleo yetu sisi wenyewe. Kwa ndugu wananchi, tuungane kwa pamoja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, kwa ajili ya mazao yake haya yanayoleta faida kwa taifa na wananchi kwa ujumla.